ni destination yote mtu anaiweka. Lakini hatima yetu ya kiroho, our spiritual destination, ambayo mtu anaweza kuiweka, which you can put nje ya mbinguni, out of heaven. It is a great deception. Ni uadaifu. Na shetani amejua hiyo, amesema, and Satan knows that. Amna shida. No problem. Ndio maana tunakuwa na watu wenye roho za mashindano. That's why we have people who have the spirit of waimbaji wenye kushindana. Wanashindania nini? Gospel singers who are fighting. Tunakuwa na wachungaji wenye kushindana. We have pastors who are fighting. Wainjilisti wanashindana. We have evangelists who. Yaani kila mtu anataka aonyeshe kuna mahali amefika. Want to show that. Kila mtu anatamani aonyeshe kuna namna anamjua Mungu kuliko mwingine. Yaani kumekuwa na furugu. It's fighting. Ni kwa sababu it's because watu wameweka destinations zingine. People have put their spiritual destination. Na ni wadhaifu wa shetani. And that is devil deception. Wakaweka destination ya mbinguni pembeni. And they have put heaven. Wewe hujajua tu. Wewe hujajua tu. Destination ya mbinguni ndio inaamua mapenzi ya Mungu hapa duniani. The heaven destination is what. Unanisikia? Wewe si unaimba? The will of God. Unaendelea kuimba? Unamwimbia Mungu. Unamwimbia Mungu. Unamwimbia Mungu. Kuwa na kiu ya kufika mbinguni. Utaona namna mapenzi ya Mungu yatatimia kwenye maisha yako. Have the desire to get in heaven and you will see how God will use you. Utaona namna Mungu atakuwa anakupa mafunuo. Ongeza hii microphone. You will see how God will be giving you. Utaona namna Mungu sio kwa sababu unawakimbilia watu. Not because you are running after. Una shauku na Mungu. Because you desire. Ndio maana watu wenye akili hawamwombi Mungu upako. That's why the mind people they don't ask. Watu wenye akili hawamwombi Mungu, hawamwombi Mungu watu. The why they don't ask watu for people. Watu wenye akili hawamwombi Mungu somo. The why they don't ask. Watu wenye akili wanamuomba Mungu mwenyewe na kutaka wewe. They asking for God. I need you God. Sema amina kama unanielewa. Mtu mwenye akili hataki pako. Does not need anointing. Mtu mwenye akili hataki kuinuka. The wise they don't need to. Anajua nikikupata Mungu. He knows once I get God. I got anointing. Nikikupata Mungu. Once I get God. Oh my God. Sema amina. Say amen. Ukigangana nipe upako, nipe upako. You are after anointing. Anakushangaa. God is surprised. We are crying. I need you. We are crying for more of God. Daudi anasema, neno moja nimelitaka. One thing I need from God. Nalo nitakao litafuta. This is what I need. Nikae nyumbani mwa Bwana. Siku zote za maisha yangu. The whole days of my life. Nitafakari uzuri wake. And think about his good. Anafika mahali anasema, I need God. Anafika mahali anasema, he reached to the point he said, nimekuwa kijana. Ever since I was young. Sasa ni mzee. Now I am an old man. Sijawahi ona mwenye haki. Seen the righteous before second. Anafika mahali anasema, he reached the point. Kama yala ayaya. Atamanivyo maji ya mto. Ndivyo na moyo wangu unakutamani wewe. Hii ni tayari ni alama. This is the sign. Ndio maana Yesu akasema. That's what Jesus said. Utafuteni kwanza. Look after. Ufalme wa Mungu. My kingdom. Na haki yake. And na mengine yote. And all other things. Si mtapewa. Not you will be given. You will be added. That's great. Amen. Unang'ang'ana kumuomba Mungu vitu. Muombe Mungu. I need you Lord. Ask for more of him. Kwa sababu nikisha kupata wewe. Because once I got you. Wenye akili hawamuombi Mungu watu. The wise does not ask for things. Wewe wenye akili hawamuombi Mungu watu. The wise they don't ask for people. Hawamuombi Mungu watu. They don't ask. Wanamuomba Mungu mwenye watu. They asking for God. Yaani nikikupata wewe watu lazima unitafute. Once I got you I got everything. Wewe unafikiri kwa nini umekaa hapo? Why do you think you are sitting in? Akakulazimisha na wewe unitafute. That's why you are here. That's great. Hebu waambie watu watatu unaelewa haya mambo wewe. Tell three people do you understand these things? Wenye akili waombi waume. The why they don't ask for. Hawaombi wake. Wenye akili wanamtafuta Mungu. Wakimpata Mungu. Waume watawatafuta. Wake watawatafuta. Wives will come. Amen. Unafunga na kuomba Mungu nipe mume. Mwambie Mungu nakutaka. Nikikutaka nikikupata wewe. Asiyenitaka lazima anitake. Those who don't want. Mungu akitaka. Wasiotaka lazima watake. Those who don't want they must want. Amen. Amen. This is deep. Huh? This is deep. Unaomba Mungu nipe mafuta. You are fasting for anointing for revelations. Ask for more. Ndio maana mafuta yanakuja yanakata. That's why anointing come and perish. Mungu anasema haina shida. God says no problem. Ngoja nikupe first aid catch it. Ngoja nikupe starter. Sema starter. Starter. Mtake Mungu uone.
mafuta yanamiminika yenyewe. Hata kama hujayaita yanakuja, yanatokea yenyewe. Watu wanashangaa mbona akauki huyu? Amempata Mungu. You have God. Watu wanawaza huyu jamaa mbona hayumbi umbi? You will never run dry. Tunamngoja chini mbona ashuki? You will never go down. Isa Daudi anasema nimekuwa kijana na sasa ni mzee. And now I'm an old man. Nilichogundua ni nini? I've discovered sijaona mwenye haki. I've never seen the righteous ameachwa man. Na wala watoto wake. And even his kids. Kuombaomba chakula. Siri iliyomsaidia Daudi ni nini? The secret behind David. Aligundua. He knows. Anamtaka Mungu. He need more of God. Unaenda mara Mungu mume, mara Mungu watoto, mara Mungu familia. We are presenting too many things before. Nenda na point moja, I need you. Go to one point, I need you. Nikikupata wewe. Once I have you. Hata aliyenitoroka atarudi. Even those who don't want me, they will follow me. Amen. Hallelujah. Una beba rumbesa. You have a lot of prayer points. Una rumbesa na kutosha. A lot of prayer points. A lot of prayer points. Unamrushia tu Mungu. A lot of prayer points. Mungu na biashara baba. God business. Mungu na kilimo cha tunduma. God farming. Mungu sijui na nini. God my wife. Anadaka lipi anadondosha lipi. Wenye akili wanagundua okay. The worries. Mimi nakutaka wewe. They desire more of me. Nimetaka neno moja. There are such things. Sina mengi. I need one. Nina moja tu. Na hilo ndilo nitakalo fanyaje. That is all I need. Nikae nyumbani mwa Bwana. To be in your home. Bali pengine asema ni heri kuwa bawabu. Hiyo ndo akili ya wenye ya watu wanaomtaka Mungu. Wao natafuta watu badala kumtafuta Mungu mwenye watu. You are looking after people before seeking for God. Amen. Amen.